Hakika siku ya leo ndo ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kulikweli. Hapa ni Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo wanakuwa ni wenyeji dhidi ya Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco. Hii ni hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kwenye mzunguko wa kwanza, ambapo hii siku ya leo Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, chini ya coach Robertinho Oliveira, ndani ya uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam, kuweza kuwakaribisha wachezaji kutokea nchini Morocco wenye kikosi cha Wydad Casablanca. Ni moja ya mechi kubwa kweli kweli, ni mechi ambayo ya kukata na shoka, huku wengi wakisema ya kwamba siku ya leo ni moja ya michezo mizito kweli kweli, huku Simba wakiwa na kauli mbiu ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini pia Wydad Casablanca wanasema watahakikisha wanamuua mnyama ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Unadhani ni nani anakwenda kushinda mchezo wa hii siku ya leo? Basi usisite kuacha comment yako hapo. Sasa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, Simba, hii siku ya leo kitakuwa kina mabadiliko kadhaa, huku akisema ya kwamba huenda Aishi Salum Manula asionekane uwanjani kutokana na kusumbuliwa na majeraha mpaka hii siku ya leo. Tukumbuke ya kwamba bado hata kwenye mchezo dhidi ya wananchi Yanga hakuwepo kwenye mchezo ule, na hivyo basi mpaka hii siku leo tunaambiwa ya kwamba kuna asilimia chache za Aishi Salum Manula kuwepo golini. Unadhani Simba watapata ushindi kwenye mchezo wa hii siku leo? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi ili usipitwe na taarifa zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana. Endelea kusalia nasi. Hii ni Sports Mix Online. Tunakutana hapa kujuzana taarifa zote za michezo pamoja na burudani. Asante sana.